Lo, c'est la vie. Maji, unundu hayati. Kabana hayati, watina maji. Haizo, ye société ya Rashid Fils, Juma Nembure, ngwa una kamio citerne ya 16 mètres cubes, ngwa uzawe ye maji, harmwashi siwa, shangazija. Haizo, camarade, zefamizad na wanwe maji, mara hafu, hawenshi harmwa unundu wadaima. Ye société Rashid Fils, ngwa mjuliza unye ukaya, ngwa una leganga la kamio, ngwa uzawe ye maji, mara hafu, ikao, gojojua uwapare, ayini bahunika unu jiunrao, harmwale siwa, la gazija, ili ya ulivre. Imaji Marahof Nambar Zasim 390-40-14 Nambar Yasimu Yasaya Yankodeni 343-86-01 Au ni mjunda ulaya haramai Faransa Mtsaho ule maji Hauveshe ya zefami zahanyu Nampare Nambar Yasim 06-45-93-53-35 Rashid Fils Jumani Mbude Mwambeshila ni marahada Upatana wazimane Societe hao Ili zefami zahatu Uwanwe maji marahofu Ngarjo kaya Maji ndo unono Maji Lo Hayat Haizo Narino Maji Marafu Wadzimane Societe Rashid Fils